Kama ulikuwa unataka kwenda independent, amua mapema enda independent. Kwa nini mtazua wewe? Lakini umekuja kwa chungwa, unaenda kwa mchujo, umeshindwa, nasema mimi naenda sasa independent. Nimesema hiyo hatutaki kukubali. Wewe simama independent, lakini wafuasi wa ODM wapige kura kwa ODM. Hiyo ndio mimi nimesema. Sijasema ya kwamba usipigie kura watu wengine. Nimesema pigie kura kwa mtu wa ODM. Lakini kama wewe si mfuasi wa ODM, piga vile unataka. Hiyo ni haki yako ya kidemokrasia. Tuweze kuzuia wewe. Tuone kwa kiwanja ama sivyo? Tunataka watu wetu waende, kuenda pale, enda kama wewe una hakika. Ukienda kwa vita hata kwa mireka, kama unaenda na uko na taswishwi, moyo yako yuko hapa nusu, oh jamani anaweza kuniangusha chini nini, utaangushwa chini. Enda kama wewe una ujasiri, juu ya kwamba nyuma yako kuna jeshi kubwa ambayo wewe unawakilisha. Kwa hivyo ukienda kwa mireka, tembea na madaha, tembea na majivuno, unawakilisha chama kikubwa cha ODM.